3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 30 seconds, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Oh wait, you never know now. Make a own bow and look, kiss a kifu up with more. So if kiss it.
Kama haiendi piga vile wewe. Kama haiendi piga vile wewe. Lakini hiyo kifua ifike kwa mbao. Na build strength bana. Orlando kichwa eh mzee maji. Now wrap. Make sure you wrap. Ah, last one, twenty. Nani kichwa? Kichwa iko wapi? Unaangalia ndapi? Ah, sasa hivi unaangalia wapi? Wewe unaangalia wapi? Mbona?